Karibu tena katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuwa na account mbili za WhatsApp au kuwa na account mbili za Facebook kwenye simu yako moja hiyo hiyo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo, utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Na jinsi ya kutumia account mbili za WhatsApp kwenye simu moja, uta download app ambayo inapatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, uta search app inaitwa Parallel Space. Utaandika hapo Parallel Space, ambayo muonekano wake ndio huu hapa kama unavyoiona hapa. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza open, kisha nikuoneshe jinsi ya kutumia account mbili za WhatsApp au za Facebook kwenye simu yako moja hiyo hiyo. Utabonyeza open hapa. Nikisha bonyeza open itafunguka hivi kama unavyoona, kisha nitakuja nitabonyeza hapa hapa palipoandikwa add app, nitabonyeza hapo. Nikisha bonyeza hapo, nitachagua application ambayo nataka niwe na account mbili. Nitachagua hii WhatsApp kama unavyoiona hapa, nitapiga tiki hapo kwenye WhatsApp, kisha nitakuja hapa palipoandikwa add to parallel space, nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, paka hapo WhatsApp yangu nitaibonyeza hapo, kwa vile mimi nataka niwe na account mbili za WhatsApp. Kisha bonyeza hapo, mpaka hapo utaona account ndio hii hapa. Mpaka hapa naweza nikajiunga nikawa na account mbili za WhatsApp katika kwenye simu moja. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.